Monday. Wema wa Mungu wema umenizunguka. Wema wako Mungu wema wa Mungu wema wako Baba umenizunguka. Zunguka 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 zunguka. Tuesday. Wednesday. Thursday. Mam, do mambo to rip 5k ya kubash. No nasikia usipolipa utafanya exam. Oh, sawa. Friday. Mambo kutuma. No nasikia lila ni kesho. Kesho aje tena na unasikia kijilila ni kesho. Sawa. Saturday. Sasa ukutuma. Manda aje tena. Manda aje tena na unikuambia leo ndo deadline. Situme basara kama ni saa mbili ya leo tu. Sasa manda aje tena. Manda aje tena. Sunday. Mamu, kama unataka kunitumia pesa, sio mimi sitaki kusoma basi. Nitumie tu pesa nikuje nyumbani, nirudi nyumbani, mimi sitaki kusoma.